The proto has announced the breakup in between him and his lover, that is Felicity Shiro, in a blog post that she made definitely on their Instagram's account. They both defined that particular moment that because of unavoidable circumstances, we have, you know, reached to that particular terms of agreement that we could be able to co-parent, and it has been nice for those particular 3 years. But you know, anyway, guys, this is Eve Media Kenya, the number one mind TV. Remember to like, subscribe, and share. Let us dive to the gossip of today. Watu wangu, udakweleo ni moto. Nilikuwa nimewashwa po kitambo. Itabia either proto kuanga hapa na wamama wa the politicians. Itakuja tu kuzua kizagazaga hapa tu pale. But what si wengi walichukulia kama, you know, like I was joking. But after the proto being exposed, of being involved in a lot of infidelities with these particular politicians, I'm talking about Honorable Sabina Shege and also Honorable Wangui Nyanga. You know, definitely those are the two politicians that have been, you know, wasio wamekuwa kisema these two particular politicians wamekuwa into this particular deal. Ando masponywa puruto. Watu wangu, nataka kungona ni mapema. You know, it has been also amazing to, you know, to bring you this particular hot gossip. Watu wangu wapa, it has not been an easy journey. In fact, kutoka wanze kudate, it has been 3 years and it has been so real. Walianzia tu hivi kijoke jokes, wakakosana ile term, sijui ilikuwa ESG, walikuwa wameletana juu, but hiyo haikuwa inakaa. Even hiyo watu kuichukulia be serious. But this one is so serious, but some people are seeing it looks like a joke, but definitely because the proto, they term him as a mature guy because the way huanga anajiangalia, the way he does his things. Lakini na yeye ameanza ukora hapa. You know, ama ni show na yeye anataka kutuangushia. Kama ni ngoma msiangusha. Kwa ni iko nini? Stop these particular things of crowd chasing hapa kule. Because kama umeamua kufanya kako kademi kalimuru kaishie, hiyo ni poa. It is your decision. Basi ila kitu na yeye naweza kuomba the proto. In fact, juu umeachana na the Felicity Shiro, usiachilia mtoiz, endelea kuangalia Zoe venye unaangalia nga Sky, because both are your daughters, both are your kids, and continue living the life. I don't know much about kama the proto ataachia iyo maskani yake, ataachia Felicity, I don't know. Sijui kama Felicity atafukuzwa kwa hiyo keja, apelekwa kwa hiyo ingine, because the proto hata akiwa kijana too young yako na do, anaweza tu kusustain awa mabibi wake wote venye anataka, kiendelea na ulakai, aendelea nao kabisa. You know, because life ni yake na ile decisions zenye atachukua, ni yeye tu atakuwa amechoose. Sisi tutakuwa tumemchagulia. You know, because when it comes to the life that you want to show people out there, it is upon to you. You know, alikuwa amefanya tu juzi birthday, akaanza kutuchocha, but there is this particular scene yenye haikufurahisha wasi wengi. The scene whereby these two politicians, I'm talking about Honorable Wangui Nyanga and Honorable Sabina Shege, took the center stage. Ondi walikuwa namulisha keki, anaambia hey, come baby come, because you know, lisemwalo lipo, na kama halipo, lipo njiani laja. These are those particular two lead flags mtu wanga na sport ukiwa mbali. And after having that particular backlash with people online, especially the Felicity family, wale kuja kavamia kijana kamea, hiyo tabia tumeona mtu wangu, hatutaki kuiona tena, hatutaki kuona hiyo mazikizaga tena. But you know what,
atujeka the protocol na yali skia maneno ama yali kaje, you know, we are ready to know the truth, but you know what, we are going to release the full evidence to show how the proto was cheating, how he definitely was doing his things. But you know what, infidelity, this particular year has killed a lot of marriages, not forgetting about DJ Mo and Size 8 and yet we ondoke as juzi, yani wengine wa block up here Trevor and Eve Mongai alafu akatuchosha sijui aliachana last year but one. Kuna nani mwingine? Kuna wasi wengi wameachana this particular year. Hata kuna na Blessing za Lungaho, I tend to think so. Hata Blessings na Jackie Matobia, I think waliachana last year, I tend to think so. But ni wasi wengi wameachana this particular year. So kuna wasi wako uko nje wanasema, you know, there is this particular a hooliganism, or there is a certain particular conspiracy looming aloud, killing different particular marriages. But you know what people don't know? Marriage is a scam, my guy. Oh my God. In fact, ukiweka marriage yako into the ram right, mazeki itakuramba. 2 weeks before, waiwai na kale ka demu kake kalite ngoje, kale ka anastoto, kanaitango wa maya akon. Hata ole ya chana juzi, ya nayo likuwa mambo beard. Yota nakumbuka, kama uja watch yo video, mi sitaki kuyeka hapa, sitaki mashina na copyright. Ya waiwai, walikosania na Maya Akoth because Maya alicheat. Maya alikuwa na chali mwingine. Maya alikuwa ananunulia simu. Ananunulia the latest iPhone mtu wangu. Na hiyo alikuwa inaleta shida sana kwa hiyo marriage yao. Waiwai akasema, nikuvumilie ukiwa kibete na nikuvumilie sai. Akasema haiwezi work. Imagine it can never work in that particular thing. Juu hata wea, it makes sense. Usaidia mtu huku mwacha wakati alikuwa kibete, wakati alipona, amepata miguu, amepata nguvu, amepata energy, umebuild career yake. Anaamua, you know what? Adios muchachos, nimeona akaunti kengine, bye bye for now. You know, yeah, haiwezi kuwa ikimekia sense. Watu wangu, if you want your marriage to work, definitely don't put it in the limelight. Ifiche, tufichie huyo bibi yako because utamsumbua tukimwona in the limelight, mtu wangu wa power. Ni hivyo. And there are more breakups coming. They are just on the way because wase wengine wamekuwa wakivumilia tu hivi hivi. Lakini wakati wa maana, uone nani wameachania on camera. Huyu dani. Wase wengi wataanza kuachana na wase wataanza kuzoea. You know, because it will definitely come a trend where people will be just coming out freely and express themselves and say, you know what? You have been in this particular marriage. We have tried everything. It has not worked for the long time. And I tend to think that it is good time for us to leave each other, move on, and find another way of, you know, of making love. Because hatuwezi shinda hapo juu ya game. Joking. By the way, kama kuna kitu ina black marriage sana, ni game. Because my dance quiz, sijua nadai hapa tuwe game ya 30 minutes. 30 minutes angoa. Mina kupatia game yangu ya dakika mbili baridi. You know, baridi, the best of my life. And will not do anything. Mtu wangu, 2 minutes, man. 2 minutes, man. Weo nataka dakika 30. Yo energy natoa wapi bwana na nimeshinda job. You know, kama unataka hiyo kitu, wacha tutenge siku moja. Tuchape hii kitu hadi kisigino yanze kuwaka. You know, hadi yanze kusema, oh my lord, I don't want anymore. You know, hadi ya kikuona wanamukalibia nasema, we, I don't want hiyo mchezo. You know, because today it has been very bad, very terrible. Maybe itafikia to that particular extent, but you never know. But historia the proto imestua watu wengi.
Bata, hata nyie hamkujiuliza venye aliacha bibi wa kwanza. Nadhani huyu ya pili alikuwa anamweka sana, but hii ilikuwa imeanza kukaa kaa itawaka. Sasa wakati the Pluto, kuna kitu moja by the way, sijui niseme aje, but many people love to have a son in their family. So ukijaribu in each and every particular way, unapata kadem, unapata kadem. Lastly, huanga unapata zile za ikaza. Hii itawaka ama tujiachilie, you know. I tend to think hapo ndipo Pluto alifikia, akaona I'm not going to continue with this particular relationship. Akasema, watu wangu wa power, siwacha nijipatie shughuli. Akasema, mambo ni mingi hii mjini. Hata naweza enda kulisha nguruwe tukitafutanga, you know, tudemta huko ushago. Maybe what if alifikia, you never know, but mi sikuwa na expect, according to, sikuwa na expect Pluto naeza, I'm talking about Robert Degwa Kamau, sikuwa na expect wanaeza achana na Felicity, because ukiwangalia hata relationship yao, by the way, ilikuanga fit, ilikuanga, you know, but they tend to say that sometimes mukika in a love, mi nasemanga kaa ni munga hivu na Trevor aliachana. Mtu wangu, hakuna asia hezi achana. Hakuna. Because hiyo ndo relationship enye likuwa mejua, ilikuwa imework sana. Because these particular two dudes walikuwa nashinda pamoja, wakiwork pamoja, wakienda home on a dose, you know. Mambo yao walikuwa all the same. So walikuwa wamezoeana sana, walikuwa mabeshte zaidi ya sana. They had learned each other so much. So wakati hata wao waliachana, nikajua wakianani kimetulamba huku, you know, nikajua hey, more breakups are on the way. But by the way, sijuangi hii story ya breakup, wase huanga wanaichukulia seriously sana sana. Sijuangi kwa nini juu umeachwa ama ameachana, munaleta shida kwanza ikuwe ni ya celebrity. Wase huanga wanazua ukumba nena shindo alada. Kwani kuachana ni kitu special? So ichukulia easy. Ichukulia too easy. There is a time that it will definitely come that mambo ya break up mkoma kitu. Ameachana. Hiyo ni kawaida tu. Because in this particular life, mi naona watu wote ni come to join the single community. Ndiyo munaambia ngo usianike mpo wako huko online. Watu wae husiki, bado unaendelea, bado unaendelea. Mtaishi tu kwa those particular, you know, pathetic relationships. Jume, umezoea kuzianika tu kwa social media each and every particular time. So, hata wakati kitaumana muanike tu kwa social media, and you will be definitely be bullied. Uambia, you know, tulikuambia, usifanya hivi, wewe ukafanya, sasa ona venye umejiletea mashida. Taabu bindi, taabu. Ya kitu kidogo tu hivi. Watu wangu wa power, this is it, definitely coming live from Eve Media Kenya. Lakini watu wangu, before that, have you subscribed to this YouTube channel? Please remember to do so. Subscribe, like and share. Anyway, let us dive into this particular matter deeply. So for the longest time, the Pluto amekuwa linked to these two sugar mummies. I'm talking about Honorable Sabina Chege and Honorable Wamboi, is it Wangoi Nganga? So definitely wamekuwa kionekana pamoja, hadi tunajuanga nani alinunulia Pluto Prado, you know, at those particular days. Waseo likuwa nasema Sabina Chege aliingizia akanunulia kijana machine. Na wadau kwa kwengine Telegram wakaanza kuexpose hadi my evidence huko, akisema, you know, hii imehappen hivi, imehappen hivi. Na ile kitu ilishtua sana, wakati Pluto alianza kubai manyumba, walianza kusema, do you know Honorable Wangoi Nganga? Walisema, uyo ndiye anasponsor the Pluto na hizo makija. Because watu wanajuanga, msee akikuwa related na politician, aja, oh my God, hakuna kitu ingine hapo, ni dongono na, you know, you guy, my guy. Ni hizo vitu tatu, corruption, donor, gono.
hizo ndizo tu wase huanga wanafikiria kwa mind zao. But definitely there is a lot that has not been said. Hamujuangi these particular lifestyles of celebrities doing this and this. It is always a game. Juzi the Pluto alikuanga Tanzania. Walikuwa ameenda na nani? Felicity Shido. They were shooting a big project. What am I talking about? I'm talking about a reality show. So, for the longest time here, mumekuwa mkidhani, you know, hii ni breaker, ni breaker. The moment, unajua the Pluto kwa nini amepost hivo. Sasa nataka kuwatobolea siri yote. Hawajaachana bado. Yo, ilikuwa clout. The reason why the Pluto ameweka ile post ni juu social media sahii imewaka. Ile story inaongelewa right now ni ya Bishop Ben Kiengei, Steve O Simple Boy, Play Tivishi, Justina Siokao, Dama, ula wa JC, matrono wa JCM. Hiyo ndio story inazunguka social media sahii. So ukiwekelea hata story ingine haitawaka. The Pluto akakaa chini na komiti yake wakaambiana hivi. You know why? Sahi hatuna traffic. Namaanisha hatuna wase wa kuwatch content sahi. So tukiwekelea video ama tukiweka a big announcement yenye itakuwa negative, wase watatupatia attention yenye tuna need. And after several particular minutes, tutalilis ile project wetu na wase wata itangamukia. You know, that is how social media definitely works. So wase wengi wamekuwa huku uja wanadhania, you know, it is serious, maybe waliachana juu ya sugar mami na nara. Those are just stories, those are just theories. The little deal ni kuwa, there is a big project, a new show that is coming. Expected from the Pluto, he does magic all the time. He definitely do. So mugoje show moja matata pale YouTube ina drop. Staki kuwapatia dates, staki kuwapatia uhondo yote, but nimeamua kuhalibu hiyo maneno yao hivyo. Hiyo ndo za ndani ndio zinasema. So kwa wale wase walikuwa nadhania haki ya nani hao wase wameachana sijui ni nini na si kuachana, walikuwa wameachana. Walikuwa nataka kuwaletea attention. You know, nila kuambia, ladies and gentlemen, Caribbean, Caribbean customer, tunauza kitunguu, dawa ya mende. You know, hiyo ndo walikuwa nao haitaka libu. Musikie ni nini wanataka ku offer. So, unajua si angle kwa mestuka akasema, oh my god, hii kapu na diyo inakuanga favorite yangu imeenda hivo. Oh, sorry for that. It was just a crowd. They was just joking. Nothing serious, nothing too much, so don't overthink about it. You know what? Siku zote tunawaletianga uhondo tu venye iko, each and every particular day. I tell you that my good name is Anthony Jenga and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share.